at Asian Quarters Estate in the outskirts of Nyahururu town as Nyahururu-based KWS rangers engaged a herd of marauding elephants that had strayed from the nearby Shamanek forest. The elephants were reported to have strayed in the estate early in the morning, forcing residents to flee and called the KWS rangers from the Nyahururu KWS stations for help. For the better part of the day, the rangers engaged the elephants in an attempt to drive back to the forest in vain. Amekula, lakini sasa zimekataa mpaka mchana zinakuja mpaka tutashinda nazo kwa nyumba. Saizi simejaribu kupigiwa marisasi hapa, jogu zinakataa. Kutoka hapo hivyo hata naziita jogu kwa maana sasa simetusubua. Simetusubua sana. Sinaona zimekataa kabisa, hasisikii hata askari wakipiga risasi. Zinawakibisa, niliona askari amekibia sana. Sasa zikikataa kusikia askari na sisi tuko wapi? Tuko wapi sitatupiga ama zituue? Na hawa ndovu wametusumbua kusema ukweli. Na kwa sababu mimi ni mhudumu katika ile sekta ya pikipiki, nimeona kuna risk kubwa sana. Kwa sababu mimi na mteja wangu tuko hatarini, pia wakazi wenye wako hapa karibu bado tuko hatarini. Kwa hivyo tungeliomba serikali ya national government na pia serikali ya Laikipia County watushughulikie. Na kama ni kitu kama fence, tuwekewe fence ambayo itasaidia na ambayo itawalinda hawa wanyama. Kwa sababu nimeona kuna mngengano mahali pale. Askari wako askari sita, hawa askari wanapiga, wanafiatua risasi, lakini badala hawa wanyama watoroke, wanaendelea kukuta hawa askari. Sasa nikajiuliza, kama mimi mtu wa pikipiki, sina risasi, niko na pikipiki, nitajisaidia na pikipiki.